Hello and welcome to Lucy Vibes. Karibuni sana. Leo niko hapa jikoni na pika chapati. Sasa vile tunapika chapati. Edga obali. November, haitudi November hatutalala. Amku nisikia. Hii November imekuja moto moto. You remember the story I was telling you ya Nigeria na Yamata? Now this one is another one. Eh? Pale kwa Edgar Obare, the tea master. We, wacha nipike tu chapati, tukule, tukunywe hiyo ya Edgar Obare. Tukunywe hiyo Edgar Obare na tu chapati. Leo hakuna hata badasi, maliro hakuna. Mimi wacheni niwaambie, mnasemanga mashida. We, ati unajua kuna watu unasikia wakisema, hey, mi mashida kama hizo ndio ninataka. Hey, this kind of problems. Edgar Obare. Watu wanasemanga stories za Edgar Obare. Let me tell you, Edgar Obare is the best thing that has happened to Kenya. Kama kuna kitu mzuri meha. Yani a place where you can go. You can lean on him. You can lean on his shoulder. You can lean on a shoulder of Edgar Obare. Watu wale wako frati waka ile side. Watu wako frati kama mimi. Emu wenye wanataka hiyo nini waka ile side ingine. So, wale wengine wanataka hii, eh? mafuta itolewe some places ikiwekwa. Kwanza mi waniweke huku ningetaka kukikua hivi. Eh? Mimi nikitembea nataka kidunia wajeni niwaambie. Celebrities watatuonyesha maneno. So that's how it goes. So Rispa Faith akaenda pa, hey, na Lucy unapika chapati. Don't do this. No touching of hair. Eh? When you're in the kitchen. Edgar Obare. Rispa kaenda pale akamwambia wewe, hapa chai ni moto. Akamwambia tell me Rispa, I'm all here. I'm all yours. Rispa akamwambia, huyu msichana huyu tanasha mnaona hapa. Let me tell you Maina. Ya, alikuja akaniambia anataka hebu nielezee kuhusu hii kuhusu huku. Ah, miss nikamwambia, you know me, I don't hide. Rispa akamwambia, no, I don't hide. Tanasha Donna, unataka wapi? Unataka huku ama huku? Akamuintroduce kwa kampuni yake. Akamwambia, by the way, wewe hata utalipa ka kitu. Wewe hakuna kitu wewe influencer mkubwa hivi na ndio unatafuta. Watu wanatafuta. Hizi company kubwa wanatafuta influencer. Sasa wewe kaa hapo. Kaa hapo tu kipikanga chapati kama mimi. Sasa utakuwa influencer au utapata mahali, utapata ati watu wanakuita waende wakakuongeze. Sasa vile tungekuwa tuna bounce huku aki tungekuwa tunatembea tu hivi. Na sasa hiyo hatuna kaa kitu. Rispa akamwambia hakuna huyu. Amekata. Imagine nilimpeleka after nimemuintroduce hata asante hakuna. Huyu msichana hata hawezi ambia mtu asante. Tanasha hakusema asante. Sasa Rispa akaona acha aende kwa Edgar Obare. Because the company ilikuwa imemwambia ya, I think that is on your contract wanakuanga nazo kama we ni influencer mkubwa ya. Kama ile ya Yamata Nigerian lady I was telling you. Sasa Tanasha Donna, akaenda, akupost. Lakini unajua niko ile, wangempatia muda jameni. Sababu saa zingine unajua unaangalia unasema gai, mimi mbona hata sielewi kitu alinifanyia. Imagine ni kama ina hang. So, sile... Lazima kukue na time angalau mtu aangalie aone, he he said moja ni kama imenini na hii nyingine sungetoa hii angalau weke hivi. Alafu vile ninakaa chini naona huku kunafanya sijui aje. So wanafaa kuwa napatia watu time. Maybe Tanasha Donna si ati kukataa kupost. Labda ameona kuna mahali moja ina hang hivi, akitembea inakaa hivi. Na unajua sasa lazima akuwa na nini vizuri, eh? Sika wewe nimekuambia kaa hapo. So now Tanasha Donna halazima atalipa 850,000. Sababu hiyo kampuni imesema, according to our contract, you are supposed to go there and tell people what you have done with your body. We the company, sisi ndio tumekufanya hivyo. You don't need to go abroad. Unafaa kukuja hapa, tunakutengeneza, tunakumondamonda, tunakumonda hivi, tunakumonda hivi, alafu na kwa ile figa hata watu wakikuona wacha tu. So, she didn't comply to the company, to the contract. So I think the company ikasema, ha, now, utalipa. 850,000, lazima utalipa. So, eh, tea, endeni pale kwa tea,
mchukue chai pale, mkuje, mandazi mtakuwa mnapita na chapati. Chapati mtakuwa mnapita na tatu, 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 kishangilia hiyo maneno. Sababu sasa mtu hata hawezi patiwa time. Sasa lazima, kwa, kama nyinyi mko hapa, you are not influencers, please. Muende pale kwa Edgar Ubare, at least muende huko. Then you guys mwekewe chai, chai mwekewe, mkuje mkichukua chapati hapa, sababu mnafikiri na wadanganya diyo hii unga. So, chapati zitakuwa zimehiva. Alafu mkikuja, mtu wakua naangalia, mnaona, uyu side moja imehang, uyu mwingine, ya kina fai inuliwe hivi, ndio sababu watu kwa tu... Niliwaambia mtakimbizana na tutakimbizana na influencers watatumaliza tutaishia katikati sio si wacheni tukule mandazi tuone kama angalau tutakuwa na nini sasa hata kama yako inaenda kwa tumbo kama yangu ama inakatalia kwa miguu then it's okay tuna sisi wote tunaambia baba mwenyewe